kwamba leo Ijumaa kiyama mimi na wewe hatuna habari. Unakwenda kusali salatu al-fajr. Unakwenda kusali salatu al-fajr, unakuta watoto wanapiga sungura, vijana wa Tanzania mnapiga sungura. Double kick. Anapiga uji wa mwogo, gongo, pombe. Piga oxygen, aka bangi. Piga tissue, aka mirungi. Viper, au viper. Watoto wa Tanzania mnakuwa walevi, mnaharibu maisha yenu. Then unailaumu serikali, hakuna kazi. Unampaje teja kazi? You're killing your future, your life. Unaua maisha yako na mustakabali wako. Pombe, ulevi, mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume mmebadilika. Mtoto wa kiume anatembea kama dada yake. Nyie mtoto wa kiume, naomba mniangalie. A'udhu billah. Mtoto wa kiume unavaaje pete kidole cha kati wewe? Wewe unafanywa hivi? Mtoto wa kiume hamna hata haya. Papai analiwa, alafu anakatwa kwa huku na papai katikati la shimo. Acheni tabia hiyo, watoto wa Kitanzania. Acheni ushoga. Na ninasema wallahi na hapa, wallahi na hapa, wallahi Mtanzania yoyote vyovyote awavyo kwa madaraka yoyote akitetea ushoga, yeye ni mshenzi kuliko uduwe. Naomba hiyo ifike. Utamind na unaweza ukatumia njia yoyote. Kwani wewe utaishi duniani milele? Hapana. Kwa muda tupo hai, pumzi ipo, afya ipo? Hapana. Tunasema hapana. Uchafu, uchafu. Watoto wa Kitanzania, mtoto wa kiume, hivi mna habari wanamume wengi na hapo msikitini mnaswali uchi, mnaswali uchi, viuno viko wazi, mnatuonesha boxer, natuonesha King Lion. Maana yake nini? Wanaume mwenzio unamuonyesha huku nyuma, maana yake nini? Tabia gani? Wanaume wengi mnafali udhu hamna. Mnajisaidia wima kama uko petrol station. Unachukua tu USB ile pipe, poa, unamwaga. Ukimwaga unakunguta namna hiyo unarudisha kwenye tanki. Hapana. Ndugu zangu katika imani, watoto wa kiume mnafuga kucha vidole vya kati. Mnafuga kucha vidole vya kati. Watoto wa kiume mnavaa pete kidole shahada. We nani? Kwani unatafuta mchumba uolewe? Mashaitani. Hapana, tuwezi kuwa na taifa la namna hii. Tarehe 4 mwezi wa 10. Tarehe 5 mwezi wa 10. Nilikuwa Palestina. Nilikuwa Palestina. Wakati natoka mpakani mwa Jerusalem, tupo kwenye basi, tuko na gaida wetu, Waarabu wanamuita Murshid. Kutoka Jerusalem kuja mpakani mwa Jordan, kuna ardhi moja kavu pana sana, rangi yake kama ya njano njano. Pameandikwa kwa Kiingereza na Kiarabu na Kiisraeli. Kilometa 15 kutoka pale tulipokuwa kwenda walioangamizwa watu wa Lut. Wameangamizwa pale. Ndugu zangu katika imani, hali si nzuri. Maadili mabaya. Nyie mnawaita Waisraeli, hawa si Waisraeli, hawa ni Mayahudi. Ni kosa. Muulize shaka yote. Kwa Kiarabu Isra, Isra ni abdu, Nail ni Abdullah, ni Allah. Yani kwa lugha yao ya Kiisrael, Yaqub ni Abdullah. Kwa Kiarabu tunasema Abdullah. Hawa ni Mayahudi. Nilikuwa natembea Jerusalem, mtoto wa kiume taabani.
Na hawa wenzetu wanaangalia, tumewekewa mkakati. Wazazi wenzangu tuwe makini nyumbani. Wazazi wenzangu tuwe makini nyumbani. Mayahudi nyumbani kwao, mtoto wa miaka 15 haruhusiwi kukaa kwenye TV. Mimi na wewe kitu cha kawaida. Na kifurushi kikisha cha kisimbuzi, mtoto anasema ma ba kimekwisha, unamnunulia. Hali ni mbaya. Tunakwenda wapi? Wazazi, hivi mnaangalia watoto wenu wanaosoma mashuleni? Mnaangalia mifuko yao ya shule? Angalieni, tunajua sisi walimu. Mimi ni mwalimu pale Mkwajuni. Tunapambana na mengi. Waswahili wanasema kidole moja kimoja hakivunji chawa. Na Waarabu wanasema al-yadul wahid la tusaffiq. Mkono mmoja haupigi kofi. Wazazi, simameni na walimu katika hizi shule, maadili. Na ikithibiti kwamba kuna shule mwanao amefundishwa mambo ya kiume kwa kiume, eti kwa kisingizio kwamba ni topic, huyo mwalimu mfateni, mumchukulie hatua za kisheria. La sivyo, huyo mwalimu mwenyewe atakuwa analiwa. Atakuwa teacher analiwa huyo. Teacher atakuwa analiwa. Kama vile wanatufundisha katika science, asili ya mwanadamu ni nyani. Maana yake ni kwamba mtume Adam ni nyani. Kwa ina maana kama asili ya mwanadamu ni nyani, kwa ina maana teacher ni nyani anayefundisha ile topic. Na sila basi ile waliotengeneza ile wao manyani. Scheme of work imeandaliwa na nyani. Nani anaweza akanyoosha mkono babu yake ni nyani au bibi yake? Hakuna. Lakini shule watoto wanafundishwa hapo. Asili ya mwanadamu ni nyani. Oh yeah, teacher wewe ndio nyani. Na marking scheme ndio ya nyani. Lesson plan ya nyani. Upuuzi wa namna hii. Haikubaliki, haikubaliki, haikubaliki. Nazungumza mimi mwenyewe ni mwalimu. Nafundisha Arabic. Tunayajua walimu, tunajuana. Lakini tunasema hapana. Hapana. Kwamba asili ya mwanadamu nyani. Na alieleta utumwa Mwarabu. Kwa nini Mwarabu? Iangalie Trinidad, Marekani ya Kusini. Angalia Tonga, Marekani ya Kusini. Angalia Haiti, Marekani ya Kusini. Aliyewapeleka wale watu weusi Marekani ya Kusini ni nani? Sio Mwarabu. Aliyewapeleka Brazil ni watumwa wale. Sio Mwarabu. Kwa nini Mwarabu? Hasemwi Mwarabu, unasemwa Uislamu. Waislamu jitambueni. Babu yake Tyson ni nani? Mwafrika. Aliyempeleka babu wa babu wa Tyson kule ni nani? Inawezekana Tyson umetoka ni mia mwezi. Lakini aliyempeleka kule ni nani? Kwa hiyo Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, lakini Watanzania kwa ujumla, hapana uchafu wa aina yoyote. Ulevu umekuwa mwingi. Mtoto wa Kitanzania ulevu umekuwa mwingi. Na kuna saluni wanamume, wanamume wanakandwa visigino. Na anakandwa na demu. Na shost. Dume unakuta limekaa namna hii kama toy la dukani, limeshazubaa. Sema mwili mzima umeshasisimka. Mwanamume huyu huyu akiguswa na mkewe ana mind. Ananyolewa nywele na demu. Katulia kimya kama kapigwa sindano ya dance. Na anasagwa kichwa. Mwanamume. Mwanamume mnakwenda sehemu ya saluni. Mnawekwa aina ya mafuta sehemu za siri, kuondoa nywele sehemu za siri. Mpaka vinabakia vinyoleo na matundu matundu. Wengine wananyolewa kwa pani. Na hiyo yote anafanywa na mwanamke au mwanaume. What is the next? Wanaume wenzangu, hebu kuweni wanaume. Wanawake wabakie kuwa wanawake. Ulaya ile mnaiona wanafanya kusudi. Wengi madodoki kule Ulaya.
Amna wanaume. Na ndio maana Ulaya, waulize wanaoishi Ulaya. Zandani. Kuna wanaume wanakodishwa Ulaya kumshughulikia mke wa mtu, kumpiga vitu. Jamaa analipwa dola au pound. Sababu mwanaume mwenyewe amebakia kama ndizi ya kuiva. Ndizi kabisa. Tena iliyosagwa sagwa kwenye lami. Ndizi. Sasa ndicho wanachokitaka huku. Watabakia wanaume wachache ili mpate kutawaliwa. Waafrika wenzangu, kweni na akili. Na kuna Waafrika wanapata mafao, wanapata misaada kupitia watoto wa kiume ili wapate kugeuzwa kuwa mashoga. Waafrika hawa mimi ninawaita ni nguruwe. Popote pale watakapokuwa, Mungu awalani. Ndugu zangu katika imani, hivi unapohamasisha watu wale pilipili, wakati pilipili inapowasha, wewe mwenyewe ni nani? Mlaji wa pilipili. Sasa European country wanaunga mkono, wanasema ushoga ni haki ya mtu, ni haki yake. Sawa. Maana yake ni kwamba wale viongozi wa Ulaya, yani baadhi yao wanaliwa, wanabanduliwa wale. Naomba mwatafsirie kutuba yangu hii. Yani mnaona wanatembea wamevaa suti, wengine wale mademu, washaliwa sana wale. Hii haikubaliki, haikubaliki, haikubaliki.